Nimeona yote mlioyafanya hapa. Nimekuona ni kama mnapeana hela simu mnampa nani hela simu mnafanya. Nimewaona yote. Hivi wewe umeona mimi ninapewa hela au mimi nampa hela? Mbona ulivyo tayari? Hujua hata unachokizungumza. Nikwambie kitu kimoja. Acha mambo yako hayo ya ufitna na ufisadi, uzandiki. Hivi vitu vitakukosesha maisha yako mengi. Wewe utakuwa kazi yako kila siku kugombanisha watu tu. Wewe utaki umeingia kumi, mchana huku na kinusa, umetoka huku, umekaa kama mbwa koko. Mara umenusa bakulini, mara umeenda kwenye ndoo, mara jalalani. Hujulikani unaishi vipi. Hayo maisha sio. Wewe ujione umri huo mpaka leo hujapata mume. Unazeeka mume huna. Hujioni kama una matatizo? Naomba nisikize nikwambie. Yaani wewe mambo yako na vitendo vyako havifanani. Babu angalia maisha yako. Mkeo anakushindwa, utafutaji wako hakuna kitu chochote. Mambo yako si hayakuhusu. Wewe ya kwako kwetu sisi yanakuhusu. Ya kwangu yanakuhusu. Acha hiyo tabia yako. Wewe mtoto mwanamke, uwefikiria mpaka leo wewe umri huo umume huna. Hujioni una matatizo? Au unataka nikuoe mke wa pili? Sina shida kuolewa na mzee mimi. Haya tambaa basi. Ndiyo naenda, lakini ndio shakwambia. Acha tabia yako hiyo, mtoto akikupate mume uolewe. Sina kusumbua mpaka na kuoa. Stumai. Ne. Karibuni. Asante sana Dashu. Maana nilikuwa nimekumisi, nikasema ngoja nije nikusalimie. Stumai. Kweli ulinimisi? Nimekumisi. Nikasema ngoja tu nije nikusalimie na rafiki yangu. Karibuni sana. Kama unavyonijua mimi dada yako, ni mtu wa nyumbani. Nikichoka barazani, nenda uani. Nikichoka uani, nipo ndani sina mahala pa kwenda. Karibu sana dada. Asante, shakaribia. Karibuni. Ndio, sijui nianze wapi. Siongee. Hebu tulia kwanza na wewe. Kwani nyie vipi? Ongea bwana nini? Kile Dashu. Hata sijui nianze wapi, hata sielewi. Kitu hicho kinachokufanya mpaka uanze wapi? Kwani kitu gani eti? Kuna nini? Kwani mbona siwaelewi? Mbona uongee sasa siuongee? Yeah. Dashu. Ngoja mimi niongee. Huyu unaona anazunguka, anajiumauma. Ngoja mimi ninyoke. Yaani huyu unajua nini? Anampenda sana kaka yako. Wewe Stumai wewe. Lakini wewe si mwanamke wa mtu. Wewe si mtu na ndoa yako na mumeo. Sikia Dashu nikwambie. Huyu ni mke wa mtu ndio hatukatai. Lakini yule mume wake hampendi ngo. Ampendi kamtoka kama chafya. Anampenda kaka yako yani leo kesho kwa tayari kuishi naye na amuoe. Yaani muda wote ile ndoa hakuna. Stumai. Usikae nda kudai talaka kwa ajili ya kaka yangu. Usimpe kaka yangu matatizo. Amna Dashu. Sio kwa sababu ya kaka yako. Hata asingekuepo kaka yako, ningeachana na yule mwanaume. Maana kanifika kuone. Hatari. Sawa mimi nimekuelewa. Nitakana kaka yangu, nitaongea naye, nitamwambia kila kitu. Kwa sababu mzee hapa wala achomoni. Yaani nitakachokiongea mimi dada yake. Kwanza nikikuangalia, nikikupata wifi kama wewe. Wifi mwenyewe unabebeka. Kakaangu mbona atajidai? Bora yule gumegume litokee mle ndani. Yaani bora. Ila sasa na wewe uwe na msimamo. Kama kweli umeamua kuwa na kakaangu, usije ukamuumiza. Siwezi kufanya hivyo Dashu. Ninavyosema nampenda na maanisha. Sawa Stumai, wasichana wa sasa hivi mna maneno matamu kama asali. Mwisho wa siku kaka yangu yule wenyewe tunaelewana, kaja kuwa shida. Ila usijali, kwangu shu hakuna kitakachoharibika. Kuwa na amani. Sawa mama. Sawa Dashu, nimekuelewa. Sio ni wape nini maji, sio ni maki mvokuja mnajingatangata nini, kashonda kuuliza mnatumia nini? Yaani Dashu, mimi nilivyokuelezea ile jambo langu ulivyoniambia nisijali. Yaani mimi mwanzo nimeshiba. Haya poa, nitafurahi kweli. Yaani nitafurahi sana kakangu akikubali. Ah,
Haya, poa. Teni story ba, story zingine nini? Eh, dada, karibu. Vipi lakini? Ah, mimi nimekaribia. Maisha nyumbani huko shemeji. Ah, nyumbani tunashukuru Mungu atujambo, si nyeza hapa. Ah. Basi karibu. Naona leo mchana mchana leo. Kaka. Kwanza mkeo yumo mwandani? Ah. Sina hakika sana, naweza kaa yupo au kwingine yuko kwa majirani huko. Hivi kaka. Wewe umeoa au umeolewa? Mbona sielewi maisha yenu? Dada. Mimi ndo nalipa kodi. Ndo nalisha ndani. Sana kuwaje nimeolewa. Hapana kaka. Mke hujapata. Yaani kakaangu mke huna na kusikitikia. Mwanamke anaongea maneno mtaani hayafai. Mwanamke kokote nje kokote amekuanika wewe. Hivi kaka, maisha yake mpaka lini? Kwa nini lakini anakuwa hivi? Sasa dada, lakini hayo mambo si ya kurekebishana tu. Ndio mpaka mtu anakuwa mbaya kwa sababu kuongea wanawake wote wanaongea. Ndio tabia zenu. Sasa utafanyaje sasa? Tumseme, mimi sina muda kumsema mtu. Ye alipo mtu mzima anajielewa. Sio kama mtoto mdogo. Mambo anayofanya anajua vizuri. Sasa sikiliza kakaangu. Huyu mwanamke ashakuwa kufai. Tafuta mwanamke mwingine atakayeendana na wewe. Ah. Kwa maisha yeye pia dadangu. Yeah. Hivi. Si na kidonda alafu na msumari wa moto natia. He, kaka. Nadhani unanijua vizuri. Mimi wa babaifu sitaki. Mwanamke ana nuksi. Mwanamke toka umemwa kakaangu. Si wa mashariki wala magharibi. Huna unalolipata kila siku afadhali ya juzi. Eh? Achana naye kakaangu. Mbona wanawake wapo? Alafu isitoshe tena wanawake wapo kwenye bahati zao tu. Vitu vyote vinatakiwa kurekebishwa dada. Sio kuchukua jazba kusema kuna hiki. Dada, yule ndo mke wangu. Unafikiri shemege aambiwe kama hivi kuhusu wewe? Katoka, kaenda, kafanyaje? Unafikiri wewe utajisikiaje? Yule binadamu. Kaka wewe umelogwa. Tena umelogwa vibaya. Na afadhali ungekuwa umelogwa kidogo. Uko ndani ya usingizi wa usiku wa manane. Sikia kaka. Yaani swala lokopo hapa ni wewe kuoa mke wa pili. Sasa sikia, mimi naondoka. Itakaporudi nataka jibu moja. Unaachana na huyu mwanamke au unamtafuta mwanamke mwingine? Na usijali kakaangu. Kuna mwanamke nimempata mzuri atakufaa. Hilo nakuachia. Kwa hiyo kutoka nje kuniacha mimi nimekaa ndani peke yangu inamaanisha nini? Mimi nimeamua tu kujoka nje. Maana nimeona nimechoka ndani, nimeamua nje nikae nje nipunge upepo. Unajua kama mabadiliko makubwa sana mke wangu. Nimekufuatilia vizuri vya kutosha. Naona kuna vitu vieleweki. Nyumbani unatoka unajisikia wewe. Unakwenda kuzuru unapoyanga tu kama vile sio mke wa mtu. Maana yake nini? Nisikilize nikwambie. Mimi naona una mambo yako. Wewe kama una mambo yako endelea kufanya mambo yako. Alafu mimi niache kama nilivyo jamani. Nisikilize nikwambie kitu. Tena sipendi kumbao kabisa unanijua. Nitakuchangia sasa hivi. Tena usiniletee ushindi kabisa. Sielewi kubadilika, nitakuharibu sasa hivi. Kama njoo ndani huko. Njoo ndani. Naongea na mama mmoja, ngoja njoo ndani.
mwanamke kwa. Kwa hiyo habari ya mtu ananiuliza mimi? Ndio nakuuliza kaenda wapi? Kanaenda kutafutia hela. Sindo kaenda kutafutiwa. Ndio katoka kaenda kutafuta hela. Kwa nini ushe kukwambia sisi tunataka hela kula? Ndio hivyo. Sio nataka kujua mtu alipoenda. Ndio ninakwambia sasa. Mkeo katoka kaenda kwa vijana wenzie kutafuta hela aje kurudisha wewe. Ina maana wewe unazijua ratiba za mke wangu huko mimi, au sio? Sikia ngwambie. Unanisikiliza? Sasa ngwambie. Wewe umri wako umeshaenda. Usijione wewe mtoto mdogo. Kwa hiyo kama umri umeenda, kaa chini, ulewe wajukuu. Sio unanielewa? Mwenzio kaenda kutafuta hela, aje hapa kuchee wewe. Mimi umeenda. Sisi ndio. Poa, leo kaenda badume. Kwenda zako hapa. Leo captain wewe. Subiri wenzio wameenda kutafuta hela huko. Una haya? Kwenda. Sasa hizi. Salam. Unatoka wapi? Nilikuwa kwa rafiki yangu. Kwa rafiki yako? Huyu mwanamke ananiambia wewe umetoka hapa unaenda kutafuta vijana uje kunilisha mimi. Hapo ndo ndo kwa rafiki yako? Sasa wewe mimi nikikaa hapa na shida na njaa wewe kutoka na bibi. Sasa nifaidia kutoka na kutafuta na mimi. Imani tujue kula. Kwa hiyo kama tunaishi vipi hatuyani taarifa. Kwa hiyo mimi kunambia mimi natoka mume wangu umeshindwa. Nikikwambia unanisaidia nini? Yaani unajua unajibu kaka sana na mama baba yako hivi. Niambie una nini? Kanifungulie mlango basi nimechoka nje. Hicho ndicho kiasha tu. Yaani mimi nateseka kama mimi na mapenzi hivi jamani. Mimi karibu. Mimi nilikuwa nimevutiwa sana na wewe. Tumishi na mke wangu yakoje? Na wewe mume wako yakoje? Unajua kuna mada nyingine mimi tunavumilia lakini inafaa kati.
ule mizigo atushe kichwani aondoke. Mama kitarumbeta. Kigoma cha Uruguay uwanjani. Hala. Kakangu ingize mke mwingine. Nimemchoka. Yaani nimemchoka, sijui nikwambie vipi. Na yule atakuwa mchawi kwa sababu soki rais rais hivi kakangu akawa amemngangania na nimeshamwambia mara kibao. Lakini kakangu hata anisikii. Yule mimi naisa amemfanyia madawa. Lakini kwangu hakuna linaloshindikana na ninavyokuambia nitapambana mpaka tone la mwisho na kishome ndani anatoka naingia mke mwingine. Ah haya. Ila mimi ndo ninachosisitiza kwa nyinyi mawifi mawifi yani. Kwenye? Yani na hapa bado. Yani furaha yangu itatimia pale utakapoingia ndani. Karibu. Sasa nimeamini. Kwa yanayosemwa yana ukweli mkubwa sana ndani yake. Kwa hiyo kumbe zile fujo zote ndani ya nyumba hakuna masikilizano, amani hakuna kwa sababu ya huyu na kakake. Lakini kaka, shika adabu yako. Tena wewe ndio chanzo kikubwa cha matatizo haya ya kuniharibia mimi ndoa yangu na mke wangu kutokuelewa ndani ya
Nisikilize nikwambie. Mimi msimamo wangu upo pale pale. Ninachotaka kutoka kwako ni talaka yangu. Unataka kuandika. Unataka kuandika mimi pia nitaondoka. Unataka uchizi sio? Nakuuliza unataka uchizi. Wewe ni mke wangu, utabaki kuwa mke wangu. Siwezi kuacha na wala siwezi kuwa talaka na hapa hakuna chochote cha talaka. Naomba unijue hilo. Unijue. Sasa nisikilize nikwambie. Kama huwezi kutoa talaka, sasa utafanya kazi ya kunitafuta. Hapa nitaondoka. Kama huwezi kutoa talaka, niondoke hapa. Yaani ukiwa umetolea talaka, sasa mimi ndo nitaondoka bila hiyo talaka. Unijue. Mimi nimeshakwambia nataka talaka. Kwa hiyo utajua mwenyewe ila talaka nataka. Utabaki mwenyewe na nyumba yako hii. Talaka mbaba. Yes. Kwa sababu alikuja anaanza kulembeleza kuja jengo pale na kumshauri. Mimi nikaanza kufanya hapa shemeji mwanadada leo. Ni kwamba hataki. Ni amechoka kwa sababu tuko na kufanyia ndani. Yaani kachoka yaani ndio wote anaweza kukua. Yaani ukiendelea kung'ang'ania atakuwa unalala usiku asubuhi haupo. Nakwambia nilipomwambia. I'm going to go to the house. Jejua ya kwa kuni furaha gani? Nikisha kuijua basi. Kaka situmai, mambo yashaisha. Situmai lakini si nimeshakwambia mke wa mtu. Hapa tena situmai sio mke wa mtu. Kashapewa talaka.
Kwa hiyo kilichobakia hapa wewe kakaangu ni kujipanga ni jinsi gani nipe furaha dada yako. Eh? Kakaangu. Mtoto anakupenda kutoka ndani ya uvungu wa moyo wako. Kama Stumai amepewa talaka kwa sababu yangu. Unajua hiyo ni dhima. Yaani hapo ndo unaponivurugaga. Kwani amekwambia ameacha kwa ajili yako? Wale wameachana kwa mambo yao wenyewe, haya wewe anakuhusu wapi? Kaka uso muda kukaa na kushangaa. Kwanza mtoto mnaendana, mtoto pote unapita naye, watu wakipita tena, umemwona wifi yake shuu. Jamani umeona? Jamani. Mtoto kwa kupenda mwenyewe kaka yangu hawezi kukusumbua. Achana na yule mwanamke wako. Mwanamke gani kaka yangu? Mbona uelewi lakini? Unajua? Hii ni dhima kubwa sana dada. Hivi kweli bado mimi nitafurahia kitu kama hicho? Mimi ikija kaonekana mimi kama mimi ndio sababu itakuwaje? Na kama mimi ndio sababu hiyo ni yani ni dhambi sana hiyo. Kaka sisi wanawake tunajuana. Matandu makoko. Yule mkeo yule. Mtu kashangaika mitaani kote. Na ndio maana atakaa kutulia. Yule mkeo ni chupa, yule Stumai kizibo. Chukua Stumai weka ndani. Achana na ile chupa. Ha! Kuna raha chupa unaweza kutumia wakati ya uji. Na kizibo cha chupa ndogo basi tatia maji. Sisi kesho tunakunywa dale. Tusiache mbachao kwa msala upitao. Yule bado ni mke wangu na nafasi yake kwangu. Lakini kama huyu Stumai tusifike pahali pagumu. Acha mimi nikae nifikirie, niwaze. Nitakuja kukujibu. Kwa kweli bado hujaniambia. Yaani baada ukae unipe jibu hapa tena utoke uende ukafikirie wapi? Hapana. Yaani hapa hatuna muda wa kukaa na kusubiria. Hapa ni wewe kutoa jibu ili madi tuanze au mambo yenyewe. Lakini dada, nikwambie kitu kimoja. Process ya kuoa unaijua. Ile mtoto wa watu anatakiwa pa kukaa, kuvishwa, kulishwa. Kama hivi vitu sijajipanga navyo. Na unakujibu vipi kitu ambacho sijajipanga? Niache nikae nijishauri, nijitazame, nijipange, mimi nitakuja kukujibu vizuri tu, hakuna shida. Yaani hapo unyeniambia kitu. Mimi ninachotaka unipe jibu hapa hapa, nikae nijue. Ili madi nikiingia hata humo ndani, nikiwa tonge langu nipate kutelemka. Hao unataka uniache vipi? Bwana usinifanyie hivyo kakaangu. Eh? Usinifanyie hivyo. Hebu nipe la ndugu yako. Lakini mbona umekuwa mkiganganizi kama yani umekuwa mkaidi? Yani kwani huniamini kama nitakujibu vizuri au? Kakupenda kutoka ndani ya uvungu wa moyo wake. Hawezi kukusumbua. Ataishi na wewe kwa mapenzi yote kwa sababu kwanza yeye mwenyewe anakupenda. Wala usimini na kupenda dada. Ili jambo limeisha. Tulia roho yako. Yako. Rizika roho yako. Kumkubali. Yaani kaka katika ongeeni niliache. Yaani sio sitakuwaje. Yaani maana nitajisikia hatari. Uwanja wote utakutosha na kwambia. Kaka keshuka anakuambia. Kwenda dada na sherehe mtakufanya. Yote nakuuliza. Watajuaje kama kaka umeoa? Uzuri au ubaya ni kwamba hatuna haja ya sherehe. Yule mtu kishaolewa achwa. Sasa yote tukimekimbia ndoa zenye baraka. Yaani ni kilele. Kitu kama hicho hakitawezekana. Watu watajuaje kama kaka umeoa? Lazima wajue. Umechukua mtoto mzuri, mzuri mtoto ambaye amekupenda mwenyewe. Sawa dada, mimi nimekusikia na nadhani malizi yamjia. Inshallah nimalize. Sawa. Subiri. Yaani mimi ni lai. Yaani. Jamani mwenzangu mimi. Kakaangu kule sikio anachukua mke anaweka ndani. Mtoto mzuri mzuri mtoto anaadabu mtoto ana heshima. We shue. Halo. Ehe, vipi hali? Salama. Mzima? Mzima, ndio. Mimi mzima. Nimeambiwa umeachwa. Ni kweli nimepewa talaka. Lakini nilikuwa na mambo najiuliza. Hii talaka umepewa bado ina dhima kwa sababu kwa sababu yangu mimi ama ni kuna shida nyingine? Hamna, mimi na mume wangu tulikuwa na maugomvi yetu kutoka muda hata kabla sijakujua wewe. Kwa hiyo hii talaka nimepewa kwa sababu ya maugomvi yetu tu. Ah, kwa hiyo sihusiki kabisa katika upaji wa talaka. Basi kama mimi sihusiki na jambo, nashukuru na pia nimeridhia kama uko tayari ni tuoane kwa sababu nataka pia kufurahi na mimi. Eh,
kama ni hivyo hamna shida na ile jambo tunataka tulifanye kwa haraka. Miezi mingapi tangu mmeachana? Miezi miwili. Basi nadhani hamna shida. Tufanye haraka, nifahamishe wapi, tufanyeje, tupeleke posa. Tuende. Ehe, nilichokuwa naambiwa. Sasa leo nimekiona kwa macho yangu. Unafanya nini hapa? Kwani mbona mimi nafanya nini hapa? Siku zote hizo wakati ulivyokuwa hauna hela, ulikopa mtu akutulia nyumbani kwa nyumbani. Hamna tasikiliza. Tuweze tu nyumbani. Nani aende nyumbani? Tuende nyumbani. Naomba ondoka. Hey. Naomba ondoka. Sasa aende wapi? Basi mimi naenda tangu nyumbani. Kama utaki kwenda nyumbani, mimi naenda tangu nyumbani. Nenda kwa nyumbani. Naomba ondoka. Wewe naomba ondoke. Naomba ondoke sasa hivi. Kuna nini? Hey, sikia. Huu ni utawala mwingine na hapa ni kwangu. Kelele za nini? Hata kama utawala mwingine, huyu nimekuta na mume wangu, naweza kumfanya kitu chochote. Hey, leo hii imekuwa mumeo. Sikia bibi, ulikitupa mwenzio amekiokota. Na huu ndo chaguo la kaka yangu. Ulivyokaa ukaona kaka yangu hana kitu kajua hawezi kupata. Imekula kwako bibi, upo? Zuu umeishiwa, huna jipya tena. Ama kweli nimeamini. Kama uweze kumkwadia kaka yako mwanamke, wanawake utaweza kaisha. Ukae na mwenye kaka yako vipi? Nenda huko hilo. Unataa haya fisadi kiwembe. Tuende, utaondoka wewe, utabaki hapa hapa.